Ed. Yes. Unaenda wapi? Kuja hapa. Yes. Unaenda wapi? Kazi nilikuwa nimaliza. Ah. Not yet. Bona? Hey, Eddie. Yeah, Jay. Hi, boss. Ben. Hi. Sasa. Mkufiti? You're looking good, boss. Thank you, Eddie. Mkopoa? Yeah, I'm good. You're going here. What? Nenda maliza kazi yako. Sai. Tosh, kazi ni kuzunguka tu leo. Yes? Kazi ni kuzunguka tu. Acha nikwambie my dear. Leo ni ile day. Kazi ni ngapi? Tatu. Kuchoma fia, kukula kula na kurudi nyumbani. Okay, imekuwa hivyo juu ya corona. By the way, corona imeharibu maneno. Yeah. But leo ni ile siku, so in case of anything just call me. Anyway, acha nifike hivi in case of anything. When you pick it. Okay, I will. Yeah. But I don't be gone for too long. Hey, I need a sequel, so just call me in case. Okay, I'll call you. So? Okay. Hello. Hi, how are you? Hi, I'm Haribuni. Thank you very much. Yeah. Sasa, hi. Haribuni. Thank you very much. Yeah, what can I do for you? You take a fish. You want a fish? No? How much will it cost for that's the fish? That's 4,500. 4,500? Yeah. Wow. So... Baby, put on your pajama. So I was thinking of also doing a haircut. Yeah. So how much is that too? That's 1500. 1500. Yeah. So I think I'll be doing a haircut and then you ukimalizo. Yeah, karibu. So you're going to have a seat there. Okay. I call someone to attend to you. Okay, thank you. Hello, Josh. Uko wapi? Okay, I need you to come right now because you have clients. Okay. Hey bro. Yo. Sister Niaje. Una kafichi? Thank you. Please. So, okay. Please. Have a seat. Thank you. No, I don't know. Actually, I'm going to go to the hospital. I don't know, but kuna sikianga prevention is better than cure. Kabisa. Please. Otherwise, kwaje. Gotea kidogo. Bro, siwe ni Johnny? Yeah. Johnny YG? Yeah. Na si unakuwa mjinga? Unakuwa umesubscribe. In a better way. Eh? Umesubscribe. Ni kosi ya jenta kujua di kama subscribe. Kabisa, kabisa. Sasa, nataka kwanza unifanyia mambo kwanza hapa. Hacha ni kupinge hiyo lugu na make sure many... Lazima, hii kazi lazima tu support yana mazee. Najua muhimu. Sasa venue ni celeb bro. Tunaweza jengana aje. Sasa si kwanza unicheze nione kazi yako alafu unajua naweza kukupromote pale. Bro mimi ni yule msee. Unajua okay. Ukinisafisha vizuri unajua lazima nikupromote pale. Tunakuwekea ka link pale na tukoma. Nasema naambia watu wangu watakupata wapi unaona? Alafu unaona sisi ni vijana wadogo, so tunatafuta kitu. So at the end of the day, kama tujengani, ndio next time nikikuja haki nikikuletea customer na nipigada kikat free manzi. Oh, sijali commission. Sinilipisha hiyo 1500, unanilipisha hapa ya commission hiyo bro. Manzi alafu. Alafu, unajua mimi ushangana, unajua mimi kufollow, acha nikuulize. Ukienda kuuliza zile maswali zenye unaulizanga, unakuanga soba kweli. Nataka nichome. Si kujoma bro. But tuangalie tu reality. Which is the best sex position? What is that? Okay, na buda ni
nikiulize hizo maswali. Unaona kaa tunakuanga soba au mnaonaje? Unge unaweza uliza swali kama hiyo. Mimi nakuanga ni concentrate. For me siwezi nikauliza. Mm-hmm. But unajua tukiwatch hiyo nini tuna concentrating na Kenya mademo atajibu. Unajua kwa trick ni jua venye unaweza engage na wasee, unaona? Mimi think hata wewe uko wewe uko better kuniliko. Unajua mimi nakuanga introvert mbaya sana. Uko serious? Hai. Unaona tu nauliza maswali unadhani ati na kuanga tu mse kama extrovert tu mse wa kubonga sana. Kinaangalia kama mse wa kuongea sana. Aya, nikikuchaji from video zako. In fact unakaa mse mwingine mjinga. Aya, acha nikupee siri basi leo. Mimi nikipiganga shot moja mbili hivi tu tatu mimi niko sawa, niko fresh. Hapo hakuna. Sio kuna kitu fulani mwanga kana kuchangia tu hapo. Hapo umeshafungulia Simba kiwanja. Yeah, na kuharibu sasa. Bro, lakini unafanya job fit. Hmm? Unafanya job fit. Una subscribe kwanza. Ai kitambo. Yeah, I think 1 year ago. Yeah, usionaangeka hizi vitu kuuliza ni rahisi. Ukirusha pale ndani ya industry pale utachoka aki. Sasa bro, tutajengana hapa hivi. Wewe niletee wateja. Nimeenda kuona kujenga vifiti. Yeah, look nayo napata ile. Si unajua kwanza look ndio kila kitu, mauzo, look mauzo. Yeah, so ukinifanyia kazi fresh, hata mtu akiniuliza huko kwa barabara ti, "Eh, hey, ikatu umetoa wapi?" Utaweza kuambia. Naambia Josh mwenyewe. Alafu kaya. Pia tuna massage hivi. Oh, kuna massage hiyo. Sauna. Lakini hizo hapa ni kila kitu bro. Mangeuzi ndio wanafanyia kazi. Unajua mimi ni mtu wa nani kwa mimi massages zinakuanga na mangeuzi. Una dhani mimi naweza itikia unishike mwili? Si ya kufanyia massage. Atoke tu kweli bro. Yes, kuna mademo wenye wanafanya hiyo kazi. Kama sio demo bwana. Si mimi nafanya massage kule. Unakata kisi fulani. Yeah, mimi mzee wa nini? Of course. Yeah. Ah, females mzee. Females. You cannot live in this world without females. Mangeus. Mangeus mzee. Sawa. Siko unapenda mamako. Sana. Hey, my heart, my mother, my heart. Alafu nataka mtoto wako apende nani? Mama yake pia. Inaanzia wapi? Sio hawa siani ni mama zako. Ni swali tu, si kwa ubaya, ni swali tu. Kuna kuanga na trial and error kuda. Tu inakuanga yana? Ama inakuanga trial. Tujaribu tu penye utaangukia beta hapo ndio unalala. Unaona? Ni sana, ni sana. Lakini kama hizo nini unafanya ni mademo unafanya mimi nitakuwa nakuja hapo almost every week. Ni mademo na umeiva vibaya sana. Buda, tunaniambia ati mimi nishikwe nini na kwa. In fact unaweza kuitia hapa hivi select mmoja mwenye nataka ile akakufanya message. Kabisa. Tufanye hivyo leo. Acha kwanza unimalizie hapo alafu tutaongea, si ndio? Sawa. So nikijaribu kuangalia nywele yako naona kafed. Kafed. Nilikuwa nimepigwa last week na kinyozi mwingine lakini niliona bado unavenyapo cheza kai. Unajua tu kasi si lazima ukae sharp every week. Unanishika kabisa. Yeah, kabisa. So tupige tu the same thing. Mimi naona tu sharpen mzee. Ukae sharp. Sawa bro. What you ask is what you get. Yes. Nadi Max. Kupoa. Yes. Ready to. Kupoa. Kabisa. Kama kuna superstar. Kabisa. Hey, YJ hapa hivi. Nadi Max. Unataka mzimi nyana ile Mungu atoto huko. Eh. So, I think when the kind of player official. Yeah, yes. See follow me please. Hello. Hi. Bro, manzi hizo mareferals, manzi unafaa uzitume kwa wengine. Kwanza, wacha nitakuletea maselebu wenzangu kwanza ukuja. You're looking so beautiful. Karibu. Sisi tunamsha biashara yako, nimefurahi sana. Umefurahi? Kabisa, nafurahi. Oh, umefusha maliziwa? Yeah. Service ilikuwaje? Amazing. Amazing, you're glowing. Thank you. Una kapo, yeah. Thank you. So even I was even telling Josh I'll bring him more customers. So, Corona. Corona. Don't get a number. Please. Yeah, you guys are fantastic.
Product and then I think you'll have enough time to
kugoji your client. Okay, so basi. So you can go and continue the job. So Santi. Yes, please. Because this is too much. It's awesome. You can go. Thank you.